afisa wa magereza aliyekuwa nadhaniwa kupotea hatimaye amepatikana. Jackson Kuria Kihara alikuwa akiandamana jijini Nairobi, lakini tangu siku ya Ijumaa wiki iliyopita simu zake Jackson Kuria zimekuwa mteja, jambo ambalo limeleta wasiwasi mkubwa kwa familia yake. Gina Kirori sasa na taarifa hiyo. Ni ngumu kujua taaluma ya Jackson Kuria au jina lake la mtaa Shakur, akiwa kwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha jijini Nairobi wiki iliyopita. Shakur, mwenye umri wa miaka 25, ni afisa wa magereza eneo Ruiru. Amejulikana hivi karibuni katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mitandaoni, ikiwemo nia ya serikali kutuma maafisa wa polisi wa Kenya Haiti. At some point, DCI officers visited his home and asked for his whereabouts. All this time he had never been charged with anything, he'd never been summoned anywhere. So due to the reasonable apprehension that he held on his safety, he went into hiding. Wakili wa Shakur, Benjamin Njeru, alimshauri kufika katika kituo cha polisi kuandikisha taarifa kwamba anatishiwa maisha. Lakini Shakur alisema anataka mahakama imusaidie ili awe uhuru na usalama wakati anaandikisha taarifa. The anticipatory bail orders were posted this weekend, Sunday night going to Saturday night going to Sunday morning. So we received them on Sunday. Wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha yakiendelea, Shakur aliambia familia yake kwamba hayuko salama. He texted severally about some of the nature of the calls that he's been receiving and the fact that he was being trailed or followed. So we believe that in the circumstances, his life was in actual danger, which has unfortunately come to fruition. Familia ya Shakur inasema hata akiwa mafichoni alikuwa anawapigia simu ili wajue yuko salama na kwamba yuko uhai. Ripoti ya Shakur iliwasilishwa katika kituo cha polisi ya Kiamumbi na ripoti yake kusajiliwa chini ya nambari 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Kupatikana kwake sasa ni afueni kwa familia yake iliyokuwa imejawiwa na wasiwasi kwamba huenda mabaya yamemkuta. Ngena Kirori NTV.